ajabu ya maisha sio kwamba yanaisha, bali tunasubiri muda mrefu kabla kuanza maisha yenyewe. Sana na mimi. Mimi na wanawake wengi sana. Sawa? Nenda kwambie. Mimi siogopi lolote. Wewe vipi? Nini? Mbati. Mimi sijawatuma muone. Nadhani mwenyewe. Kisha unampata umrembo, kusanya askari wa kutosha. Uende kwa kila kona ya kijiji. Wakati kama huu sio wakati wa kuchukulia hivi hivi tu. Wakati mwingine hata muda nao uchelewa, na kuna kinachokata tamaa isipokuwa udhaifu wako. Mimi nyota mtoto wa